Ikulu ya Tanzania imewaka moto baada ya ujumbe kutoka kwa wakili Boniface Mwabukusi ambao umechochea hisia kali na kupaniki katika ikulu hiyo, huku Samia Suluhu akitetemeka. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na tafadhali kumbuka kusubscribe. Na katika siku chache zilizopita, ujumbe uliosambazwa kupitia mitandao ya kijamii na mwanasheria na mwanaharakati Boniface Mwabukusi uliripotiwa kusababisha taharuki ndani ya ikulu na kwenye ngazi za juu za dola. Si kwa sababu ya lugha matusi, bali kwa sababu uliweka wazi jeraha linaloendelea, jeraha la mauaji yasiyoelezeka, miili ya wapendwa kufichwa, watu kutekwa na kupotezwa, na pazia la siri linalozunguka rasilimali za taifa. Chanzo cha taarifa hizi kinatajwa wazi kuwa ni mchapisho wa Mwabukusi kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, na athari yake ilionekana katika mwitiko wa haraka wa vyombo vya usalama na mazungumzo ya dharura ya kisera. Ujumbe huo uliibua hofu na si kwa kutisha ama kutishia, bali kwa kukataa kunyamaza. Maudhui yaliyosambazwa yalijengwa juu ya misingi mitatu ya haki, ukweli na uwajibikaji, yakisisitiza kuwa bila kushughulikia majonzi ya sasa, mjadala mwingine wowote ni mapambo. Ujumbe huu, kwa mujibu wa duru za kisiasa, uliwafanya watunga sera wajikute wakitazama kioo kilicho ama kisichopendeza. Mitandao ya kijamii imekuwa uwanja wa mwisho wa kusema yasiyosemwa inapofika huko, na maana yake ni kwamba mifumo rasmi ya uwazi imeshindwa. Kiini cha taharuki hiyo ni kumbukumbu ya maumivu ya raia, ndugu waliouawa bila maelezo ya kuridhisha, miili iliyofichwa kwa muda au isiyopatikana kabisa, na watu waliopotea baada ya kushikiliwa. Haya sio matukio yaliyotengwa, ni mnyororo unaojengwa ama unaojenga mazingira ya hofu. Pale hofu inapokuwa, uwajibikaji hupungua na dola hujifunza kuishi bila kutoa majibu. Ujumbe wa Mwabukusi ulilenga kukata minyororo huo kwa kuuweka hadharani. Na katika kumbukumbu ya umma, majina ya waliotekwa na kupotezwa yamekuwa alama ya wakati, na miongoni mwa waliotajwa katika maudhui hayo ni Mdude, Mpaluka, Nyagali na wengine. Kila tukio la namna hii hupunguza uhalali wa dola, na kwa sababu nguvu ya kisheria inapokosa mchakato wa wazi, inageuka kuwa nguvu ya hofu. Ndiyo maana jumbe hizi zilipoenea, ziliwasha taa kwenye chumba ambacho kimekuwa gizani kwa muda mrefu. Ujumbe uliweka mstari wa wazi wa vipaumbele kwamba kwanza uhai wa haki za raia, kisha mjadala wa katiba mpya na ulinzi wa rasilimali. Hii pia ilipingana na simulizi rasmi iliyojaribu kusukuma mbele ajenda za kimuundo, huku ikipuuza majeraha ya sasa. Historia ya Tanzania inaonyesha kuwa mageuzi ya kikatiba bila mazingira salama ya uhuru hayazai matunda, hubaki kwenye maandishi yasiyo na nguvu ya utekelezaji. Miongoni mwa hoja nzito zilizoibua taharuki ni ukimya uliotawala wakati mjadala wa kulinda bandari ya Tanganyika ulipofikia hatua ya kisheria hadi kufika mahakama ya rufani. Badala ya mjadala wa wazi, baadhi ya sauti zilizosukuma uwajibikaji zilikuta zikikabiliwa na mashinikizo mazito ya tuhuma kali. Hapa ndipo dhana ya uhaini ilipotajwa kama tishio, si kwa sababu ya hatari ya taifa, bali kwa sababu ya maswali yasiyopendwa. Ujumbe ulionyesha umbwe la uwazi kuhusu mikataba ya 33 inayohusiana na uhifadhi wa misitu na biashara ya hewa ukaa, uzito wake wa kimazingira na kiuchumi. Mikataba hiyo ilipaswa kujadiliwa bungeni na kuidhinishwa kwa ridhaa ya wananchi. Ukimya uliopo umeacha maswali mazito kuhusu nani ananufaika, nani analindwa na nani anabeba gharama. Na katika enzi ambayo biashara ya kaboni imekuwa kivutio cha wawekezaji wa kimataifa, kukosa uwazi ni mwaliko wa migogoro ya muda mrefu. Na tangu uhuru, Tanzania imejenga simulizi la utulivu na umoja, na hata hivyo mabadiliko ya sheria za usalama, udhibiti wa vyombo vya habari na ukandamizaji wa mikusanyiko ya umma yameunda mazingira mamlaka makubwa yasiyolingana na mifumo ya uwajibikaji. Na ujumbe wa Mwabukusi ulikanyaga eneo hili, uliibua kumbukumbu za nyakati ambazo dola ilipendelea ukimya kuliko mjadala. Na katika ngazi za Afrika Mashariki na kimataifa, Tanzania imeendelea kuonekana kama muhimili wa utulivu.
Lakini utulivu huu wa juujuu una gharama inapofichwa mateso ya raia. Mashirika ya haki za binadamu na wafadhili huangalia kwa makini masuala ya uwazi, hasa pale rasilimali na biashara ya kaboni zinapohusika. Taharuki iliyoonekana ndani ya mamlaka inaashiria hofu ya kuvunjika kwa simulizi hili. Na mazingira ya sasa yamefanya vyombo vya habari kwa uangalifu kupita kiasi. Kujizuia kuripoti kwa kina kumeacha pengo ambalo mitandao ya kijamii imejaza. Ndio maana ujumbe mmoja ulipotoka kwa nguvu, athari yake ilikuwa kubwa zaidi. Ulivunja ukuta wa tahadhari uliokuwa umejengwa na hofu ya kisheria. Sababu kuu ya taharuki si lugha, bali ni mkusanyiko wa mada nzito katika ujumbe mmoja: uhai wa raia, kutekwa bandari, mikataba ya misitu na uwajibikaji wa kisiasa. Ujumbe ulipanga ajenda kwa mpangilio unaotishia simulizi rasmi. Ulionyesha kuwa bila kushughulikia msingi, majadiliano ya juu hayana maana. Tanzania iko kwenye njia panda hatari, kwamba ukimya unaolindwa kwa hofu unaweza kuonekana kama utulivu wa muda, lakini ujenga mlipuko wa baadaye. Ujumbe uliotoka mitandaoni na kusababisha taharuki ndani ya madaraka ni ishara kwamba jamii imefikia kikomo cha kunyamaza, na kama taifa litachagua kupuuza sauti hizi, basi gharama itakuwa kizazi kinachokuwa kikijifunza kuwa haki ni tishio na uwazi ni hatari. Njia mbadala ipo: kukiri majeraha, kufungua mifumo ya uwajibikaji na kurudisha uhai wa raia katikati ya siasa. Ukimya, hofu na kutochukua hatua vinaweza kuchelewesha ukweli, lakini haviwezi kuufuta. Na mustakabali wa Tanzania utahukumiwa na chaguo hili, si kwa maneno bali kwa vitendo. Na ujumbe huu kutoka kwa Boniface Mwabukusi umeibua hisia mpya nchini Tanzania, na vilevile kuwasha mwamko mpya, hasa pale Samia Suluhu na wandani wake Ikuluni wakionekana kupanic kutokana na ujumbe ule, hasa unapozungumzia kuhusu rasilimali za taifa na zile ambazo zinauzwa kichini kama kaboni, na vilevile zile sahihi ambazo zimetiwa kuhusiana na hizo rasilimali. Yote yakijiri, yote yanajifunga kwenye yote yaliyotokea baada ya uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba, uchaguzi ambao ulisababisha maafa, mauaji, ambapo raia walikufa wakiwa wanaandamana na miili yao kufichwa bila kupatikana hadi wa leo, huku ikiacha familia zikilia na kuzika nguo badala ya kuzika miili ya wapendwa wao. Ndio hayo tuliokuwa tumekuandalia siku hii ya leo kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa ambayo inakuletea taarifa hizi pamoja na zingine bila kupindisha wala kugemea upande wowote. Zidi kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na vilevile kuwa nambari 1 kupokea taarifa hizi pindi zinapochipuka kwa kugonga alama ya kengele, kwani hapa ndipo unapokea taarifa za kweli ambazo hazina maneno mengi na ambazo vilevile hazidanganyi ama vilevile hazidhibitiwi na kiongozi yoyote.